Sisi ndio wale watoto tuliotumika kama mfano mbaya kwa kila story ya maadili. Wachakatazo wasicheze na sisi ili tusiwafundishe uhuni wetu. Sisi tuliwekwa kwenye kipengele cha michezo mibaya na matusi. Tumetoka kwenye malezi ya mama ambaye pindi tuliporudi nyumbani na kilio cha kuibiwa rula na ufutio shuleni tulichapwa, alafu tukaambiwa na wewe kesho kaibe makompasi yao, siku nyingine acha uzembe. Baba mkali ambaye tulipompelekea kesi kuwa kaka yake Juma kanipiga akatufinya, alafu anakuambia na wewe ungemrushia hata mawe, kesho acha unyonge. Makuzi yetu alifanya tutengwe na rafiki zetu utotoni. Kila walipotusogelea walivorudi makwao walichapwa. Walitengenezewa mazingira ya kulindwa kwa kuwekwa mbali na maisha yetu. Sisi ndio wale wateule ambao tulipokuja kutazama video za Nsuka nyumbani kwenu, mlituambia tukaoge kwanza ndio tuje. Sisi ndio wale madogo ambao tulipokwenda kutafuta siso, mama yako alikuambia usiwe kama fulani chokoraa. Tupo hapa. Maisha ametuonyesha kila rangi kabla tujajua mapenzi. Kwenye umri mdogo, hatukulelewa kama broiler. Ukakamavu wetu wa leo ni kwa sababu mapito yetu ya jana. Nothing surprises us anymore. Tumejifunza mengi, hata kwa mwenda wazimu anayelikosea mpaka jalala lake. Kabla kubalehe tunajua maumivu ya kukosa. Tulianza kudhulumiwa kwenye michezo ya goroli na visoda. Maisha yamewanyamazisha wazazi wengi sana walikuwa wanadhani kwamba watoto wao ni bora kuliko watoto wa wengine. Tumeona mitaa tuliyotoka, usipojifanya umeharibikiwa, wallahi wanakuroga. Alhamdulillah. Leo tuko hapa kuna deki. Haikuwa rahisi.